www.jambobostonradio.com ogeda gutoigwa on the website na wona wadi website ile ito like us on facebook because we need you to like us there na baya gutodikereria ni 7024890210 na kwa wale wako USA na kulea koligishe ilie au ni neighbors wetu. Pia kama uko UK namba ya kutupata pata ni 02-0351-90867. Jambo Boston Radio, jina langu Joki Wadegwa. Kama nilivyokuambia, tutakuwa tukiongea na mheshimiwa Onyonka. Na kitambo tuongee na mheshimiwa Onyonka, nataka kukuambia kwamba kuna hofu Kenya. Kuna hofu jameni ya kwamba makaratasi ya kujiandikisha upigaji kura bado haijapatikana. Inasemekana imekwama Ufaransa. What are we gonna do jameni? Kwa sababu wanasema ni lazima tulipe ili tuyapate makaratasi. Why didn't they think of this before? Why? Nani alikupeleka kwa Electoral Commission? Siku hizi nasikia ni Independent Electoral and Boundaries Commission. Tutaongea na wao na tutakuletea. Lakini jameni, are we gonna vote in the diaspora? Are we gonna vote in your Swahili? Meshakwe ndio yashoka kuruga githeri. Exactly. Wakiriria. Na karako wekorumuno gikoro wali ni jute yaku. Na tiga uwe no gira igohoro wali ni misako na nerekiru wati doi kwa matame nyaka nerekiru nyogu ine. Eo nerekiru wata kukutari ingu. Agema tikeme nyaka nerekiru nyogu ine rugo. Exactly. Kwa nomenu kwe malika matana kore rola misa kwe kana ke o. No ya gole agena ganito do wali utikiru kira doko yu watene. Omu do tene wake. Ito lo jokia nye kolo ni tene wake inu. Kira mutu wako na tene yake. Awak ingin jadi modal itu Jerry wa Jumbo Safari. Exactly. Aku kalau itu Dallas. Ni dah kira itu kapiu nada hula punya salut. Yeah. Nak ada kita awak isu ini teraka. Ni ada nama dia nara. Nato do maka kamu nato do ukuran kamu modal demun ini. Eh. Atau dia kilo dikikan do gua. Uti maka lagi terus kita nafatan malam ni teri. Ati as long as nama you are focused. As long as nama kamu kira hari gua. Nak tahu kenyataan itu aku sejak malam tadi aku gigit. Dua dokumen saya tidak terlihat. Tiga hari aku kenyataan dua hari saya aku sejak tidak terlihat. No kau tenai automatik. Automatik ini aku katakan aku gigit aku itu alah ini. Eh, no itu alah. Ati itu aku kenyataan tua, kenyataan beli kia, kenyataan beli kia, kenyataan beli kia. Rachel Jerry, anda report kita aku head area. Muzikiri ya wako wa ratu hitokera, ratu zikiri ya kwa hitokera www.jambobostonradio.com. Neno utetukera kwa hitokera na bayadhi mo ea kuhira kakua kutoka ele mitambo ina usio ndodoke kwenye mitambo. Ni todo liri, akreni ya deho ta umu wakitida kutaka. Exactly, mambo ni bam bam. Ne www.jambobostonradio.com ugeda utonyita na adhimo ne naba 7024890210 muikari wa United Kingdom na weno utonyita na naba 020-3519-0867 na wona wadhiye website ni ito na udhiye uto like on Facebook taonetoreda urata wito nawe mudenya wa mude maodo ne bambam mudo wetuwa Captain Ena mugeni aleke gwele niturina mwini wetaguo agashadhi waduo ushini mwini umwewa alia matabrika nete dhino afrori wa Kenya mwini wanye bosi ya mudo ugodho dokari ganeru wate netodo wa mashujaa de omode tokwaria na muheshimi wa Peter Kenneth mubuge wa Gataga nitwali tena muthuri wa giteyo muno ugwito pilot ni mubuge wa kuria gwitagwo Mathioya na gatuhe horo muthaka muno etagwo Honorable Clement wa Bugo no ndirathie na mbere kuria no gutwethera Electoral and Boundaries Commission nike na matwire niki kurathie na mbere niki kirare kiria kingi nitugathura na jameni
mitabo ya Jebel Boston Radio Online tuikuwe live live mitodu wako kutuberia we ohalia hothe ugekoro ugetodhikiriria nye jetago Joki Wadewa na nye jetago Captain Joraga Wajerikana CNN right on www.jambobostonradio.com Rwebole Daima Kenya, Eric Wainaina, Rweboru ujakaka mundo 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 kwa sababu Daima mimi Mkenya, mwana nchi mzalendo. I got no regrets. Mwana inchi mzalendo, mimi jitako Joki Wadewa na uratu kwa kuitukira www.jambobostonradio.com. Na ange kuirogu wani ate idwe tuwe kwa diaspora. Ni drama ya jorato hivyo na wefuru ni wito wa Kenya. Gwele ate tuwaendelea kuomba Mungu. Unetola hoya muno na makanitha tumeungana na tunaomba peace kwa nchi yetu. Peace kwa nchi yetu. Ili wakati wa uchaguzi kusiwe na ukabila na kusiwe na yale mambo ambayo yanafanya watu wapigane. Umwagaji wa damu hatutaki. Totireda unasikia hata ulimi unajikoa. Hatotireda na totireda. Toraho ya dhayo. Na geko hario dotogeka itamiri to Jambo Boston Radio. Nehareko nyitidhani ya adwaito. Itamiri to Jambo Boston Radio. Nekukulehara adwaito makiari ya dhayo. Dayo, that is all we preach. Ugeda kuto nyita, uko hitokira www.jambobostonradio.com. You've only got one mama. You only got one pa. You only got one life to live, no matter who you are. You can go the whole world over, every city has its dawn. But everybody living has one place where he was born. And mine is Kenya, so warm and wild and free. You'll always stay with me here in my heart. My land is Kenya, right from your highlands to the sea. You'll always stay with me here in my heart, here in my heart. Childhood and the memory that springs when you see your house, the tree you climbed, and all those precious things. The faces of the friends I had, the images that fall. When I close my eyes in the land I love, the land where I was born.